Kwa habari kutoka huko mkoani Tanga, chama cha ushirika wa akiba na mikopo ya walimu kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga kimwalamikia wakurugenzi wa halmashauri za wilaya za Handeni na Kilindi kwa kushindwa kulipa deni sugu la zaidi ya shilingi milioni 100 walizokata kwenye mishahara ya walimu bila kuziwasilisha kwenye akaunti ya chama hicho. Malalamiko hayo yamewasilishwa na mwenyekiti wa chama hicho Mwalimu Juma Madaha mbele ya mkuu wa wilaya ya Handeni Sirieri Mchembe wakati wa mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika wilayani hapo, ambapo amesema kwa ziada ya miaka 5 wamekuwa wakifuatilia malipo ya deni hilo bila mafanikio yoyote, hali inayowakwamisha ukuaji wa chama chao. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Handeni Siriel Mchembe amekitaka chama hicho kuwasilisha ofisini kwake barua ya madeni hayo, huku akitishia kupeleka malalamiko hayo kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali endapo wakurugenzi wa halmashauri hizo watashindwa kulipa madeni hayo. Barua ya pili ambayo ningependa mwelekee ni kuhusu madeni yenu milioni 14 na milioni 90 mlizosema. 92, nileteni barua. Nimesema hayo kwa sababu wasipolipa tunapeleka kwa CAG. Ile ni moja. Sasa kama wanataka wachukue taarifa zao za CAG wasilipe. Naye mkurugenzi wa vyama vya ushirika ndani ya mkoa wa Tanga ameeleza namna vyama vingi vya ushirika vinavyokufa kutokana na fedha za wanachama kukatwa na wakurugenzi bila kuwasilishwa kwenye akaunti za vyama, huku wakisisitiza wakurugenzi wa Handeni na Kilindi kulipa fedha hizo. Kama tunaona hawa ni wasaidizi wa wanachama, ni wawakilishi. Kwa hiyo tafuta hela zao nyingi zimekata lakini sipo kwa wakurugenzi. Kwa hiyo kama unasema fedha sisi kama kazi tunaona ni vyema sisi wakurugenzi kurejesha ile hela za wanachama kama kipato cha mwanzo kinahitaji katika kuokopesha wanachama na kuendesha shughuli za chama. Wito wangu kwa walimu wote wa Handeni Kilindi wajiunge katika sakosi yao ya walimu wa deni ili waweze kunufaika katika kujikwamua katika mambo mbalimbali yanayowakabili. Jitihada za kuwatafuta wakurugenzi wa halmashauri za wilaya ya Handeni na Kilindi ili kujua mipango yao kulipa deni hilo zinaendelea.